Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani on notification. Shall TV wataa burudani na michezo, kazi yetu kubwa kabisa ni kusogezea wewe habari zote za kimichezo kutoka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asa siku ya leo kuna mchezo kati ya JKT Queens vs Yanga Princess, mchezo wa ligi kuu ya wanawake hapa nchini Tanzania. Wakati huo mchezo huu umeweza kumalizika huku Yanga Princess wakiibuka na ushindi wa magoli mawili kwa sifuri. Kwa upande wa Yanga Princess, lao la kwanza za kupatikana dakika 28 ya mchezo, goli hilo liweza kufungwa na mchezaji Aisha Masaki, steka hatari kabisa ambaye alitupia goli hili la kwanza dakika ya 28 ya mchezo. Wakati kipindi cha pili dakika 65 mchezaji Irene Kisisa akaanza kuifungia klabu ya Yanga goli la pili na goli la ushindi kwenye mchezo huu kati ya JKT Queens vs Yanga Princess. Lakini kwa siku ya leo mchezo kati ya JKT Queens vs Yanga Princess umeweza kumalizika huku Yanga Princess wakiibuka na ushindi wa goli mbili kwa sifuri, ushindi mnono kabisa kwa Yanga Princess kwa siku ya leo. Asa Chat TV na kusogezea habari zote za kimichezo hususan ni kuhusiana na mchezo kati ya Azam FC vs Malindi. Endelea kukaa karibu channel yako nzuri kabisa ya Chat TV ili usipite na habari zote za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje mpaka Tanzania. Asante, ni mtazamaji makini kabisa Mr. Sporty.